وخذل أعداءهم بكفرهم وعصيانهم. نحمدك على نعمة الإسلام، ونشكرك يا رب إذ جعلتنا من أمة خير الأنام. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حذير، أو سر أو علانية، أو خاصة أو عامة، أو شاهد أو غيب، أو حي أو ميت. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق نرجو بها النجاة يوم القيامة. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولاً وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة على قصعتها. قالوا: أم قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: لا، بل أنتم كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولا يضربن الله في قلوبكم الوهن. قالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حبكم الدنيا وكراهية الموت. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo itahusiana na mafunzo na mazingatio inayopatikana katika vita vya Gaza. Durusun wa ibar, kuna mambo ya kusomwa hapa na mambo ya kuzingatia kama Waislamu. Haya yote ambayo yanatokea duniani sasa hivi, Waislamu tupate kujua kwamba yaliwahi kutokea wakati wa Mtume صلى الله عليه وسلم. وتلك الأيام نداولها بين الناس، هاني مسك ومبيتنا يجوز بين يواته. رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا متمم جنب ومفلم وروم مجنب واقي الحارث ابن عمير الأزدي أنا متمم بروم أنا متممكم فلكي ومفلم وروم barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alipofika katika nchi ya Rom alikutana na mmoja katika walinzi wa mfalme, akamuuliza: unakwenda wapi? Akamwambia: mimi nakwenda kumuona mfalme wenu. Bila shaka wewe ndio ambao umebeba barua ya bwana Mtume, ndio, hebu ilete hapa. Akaisoma ile barua, akaichana chana ile barua, kisha akamuua yule mjumbe, maana yake akamkata shingo. Barua ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mjumbe wake haijawahi kutokea hii duniani. Wakati huo mjumbe wa bwana Mtume kuuawa, na ilikuwa ni miko wakati huo mjumbe yoyote kuuawa. Na barua yenyewe ilikuwa inasema nini? Jamani, Mtume anamfanyia dawa. Katika barua ya bwana Mtume imeandikwa: min Muhammadin Rasulullah ila Hirqal Azim Ar-Rum. Ibarua inatoka kwa Muhammad Rasulullah, inakwenda kwa Hirqal Azim Ar-Rum.
Mtume صلى الله عليه وسلم anamwambia salamun ala man ittaba'a alhuda amma ba'd fa inni ad'uuka bi di'ayati alislam aslim taslim wa illa fa inna alayka ithmul arisiyin. Barua ya mtume inachanwa na mjumbe wa bwana mtume anauawa. Habari zikamfikia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume alikasirika ya ajabu, akapandwa na jazba, akawaita masahaba ridwanullah alaihim, akaandaa majeshi rasmi kwa sababu muislamu mmoja ameuawa. Majeshi ya watu 3,000. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawahutubia, akawaambia amiri jeshi atakuwa ni Zaid ibn al-Haritha, na lau Zaid ibn al-Haritha atauawa, bendera itachukuliwa na Jaafar bin Abi Talib, na lau Jaafar bin Abi Talib atauawa, hii bendera itachukuliwa na Abdullah bin Rawaha, na Abdullah bin Rawaha lau atauawa, basi bendera ichukuliwe na yeyote miongoni mwenu ambaye mtakayemwona. Kabla majeshi kuondoka, Mtume Muhammad sallam anawahutubia majeshi ya watu 3,000. Mtume hajawahi kutoa majeshi iliyokuwa kubwa kama hii, na hajawahi kufanya hivi katika maisha yake kwamba maamiri wanapandiana. Ndio wakaita wanazoni hii jeshi ya maarakatu muta, ikaitwa maarakatu al-umara, mapambano ya maamiri wengi ambao leo wamechaguliwa katika vita. Mtume anawahutubia anawaambia, jamani, muogopeni Mwenyezi Mungu, mkifika kwenye vita msiwaue watu wazima, wala msiwaue watoto, wala msiwaue wanawake, wala msikate miti, wala msivunje makanisa. Hata kama mnawapata watu wanafanya ushirikina, msiwaingilie watu kama hawa. Majeshi yanaondoka ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Maadui walipopata habari kule Rum, walijikusanya watu 100,000, kisha baadaye wakatafuta usaidizi kwa Waarabu ambayo wengi wao walikuwa si Waislamu. Waarabu nayo wakajikusanya 100,000 nyingine, wakawa ni watu 200,000. Watu 200,000 makafiri wanakwenda kupigana vita na Waislamu 3,000. Maana yake kila Muislamu mmoja atakuwa anapigana na maadui 66, takriban 70. Ili ni jambo kwa watu wengine haiwezekani hili. Watu 70 wamemzunguka mtu mmoja, utakumbana nao namna gani? Ndio Abdullah bin Rawaha alipoiona ukubwa wa majeshi ya maadui alianza kulia. Maswahaba wakamuuliza, unalia unaogopa mambo haya? Akawaambia, wallahi yale ambacho wanachoogopia wao ndo sisi ambaye tumekuja kwa ajili hiyo, imma nasr wa imma shahada. Na mapambano yalipoanza, ndugu zangu Waislamu, Zaid bin al-Haritha haikupita muda isipokuwa aliuawa, bendera ikachukuliwa na Jaafar bin Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib akakatwa mkono wa kulia, akashika bendera na mkono wa kushoto, akakatwa mkono wa kushoto, akaipakata baru bendera kwenye mapaja yake na kifua chake. Bendera ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ikianguka, watu midhalilika hapa. Ndio baadaye wakaja watu na silaha ya sumu, wakamwingia Jaafar bin Talib. Abdullah bin Umar anasema, wallahi tulipokwenda kumwangalia Jaafar bin Talib baadaye, alikuwa na majeraha zaidi ya 90 kwenye mwili wake. Na bendera hii ikachukuliwa na Abdullah bin Rawaha. Abdullah bin Rawaha alipouawa, masahaba wakapendekeza hapo hapo kwamba hii bendera ichukuliwe na saifu min suyufillah almaslul Khalid bin Walid. Bendera ikachukuliwa na Khalid bin Walid, na Khalid bin Walid akaichukua ile jeshi na akaichanganya. Alharb khud'a, vita ni namna ya ujanja ndani ya vita. Akachukua watu wa kuliani akawapeleka kushotoni, na watu wa kushotoni akawapeleka kuliani, wale walioko mbele akarudisha nyuma, na wale wa nyuma akawapeleka mbele. Maadui wakaona Waislamu wamepata usaidizi mpya, kuna wengine wamekuja kuwaunga mkono katika hizi vita. Na vita viliendelea kwa muda wa siku 7
na baadaye Waislamu wakashinda vita. Jambo la ajabu ni kwamba vita vilipomalizika Waislamu waliouawa ni 12 peke yake, na katika maadui waliouawa 3000 na katika 12 hawa ni wale viongozi watatu waliochaguliwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume yuko Madina, hakuenda hizi vita, anapanda juu ya mimbar, anawaita maswahaba, anawapatia habari za hivi punde mambo yanayotokea katika vita katika nchi ya Muta, katika mji wa Muta ambayo inapakana na Urdun, Jordan na Palestina ambayo iko sasa hivi. Anawaeleza jamani, vita vilianza na akachukua bendera Zaid bin al-Haritha na akauawa, akachukua bendera Jaafar bin Abi Talib akakatwa mkono wa kwanza na wa pili kisha akauawa, akachukua bendera Abdullah bin Rawaha na Abdullah bin Rawaha naye akapata kuuawa, na mwisho wake bendera hii ikachukuliwa na Khalid bin Walid, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa nusra Waislamu na wakaweza kuishinda vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anashuka juu ya mimbar, anaelekea kwa nyumba ya Jaafar bin Abi Talib ambaye alokatwa mikono miwili kisha akauawa. Masahabu wanamfuata nyuma, akikaribia nyumba ya Jaafar anamuona mke wake Jaafar, Asma bint Umais, amesimama mlangoni, anamuona Mtume anakuja na maswahaba. Asma anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, aina Jaafar, aina Jaafar ya Rasulullah, hal usiba Jaafar, Jaafar ameuawa? Mtume akamwambia naam, usiba Jaafar, walakin la tahzanin ولقد رأيته في المنام وله جناحان يطير في الجنة. أسيوزنك أسماء نممونا جعفر كوني ندوتو يانغو أما أوتش مطاو مويني أنا ببروك أنداني أببو يامونغو. لقد إسلام هي قضية فلسطين مشا أنجليو أتوكا فيتا بني بوانزا نتصايفي ندايو أكوبا فيتا بني سماما. Lakini kuna mambo mengi sana ya kupata kusoma hapa kama Waislamu. Na ni kwa nini tuzungumze maudhui hii? Ni kwa sababu sisi Waislamu jambo la kwanza ni ndugu moja. Mahali popote Muislamu alipo ni ndugu moja. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathal al-jasad al-wahid idha ishtaka min 'udwin tadaa'a lahu sa'ir al-jasad fi as-sahr wal-humma. Ukiumwa wewe nimeumwa mimi. Nikiumwa mimi umeumwa wewe. Msiba ukifika wewe, msiba huo umenifika mimi, na msiba ukinifika mimi, msiba huo umekufika wewe. Wewe ukifurahika, mimi vile vile nimefurahika, na mimi nikifurahika, umefurahika wewe. Muislamu mmoja leo akipatikana na shida duniani, walimwengu wote Waislamu wanahuzunika. Na Muislamu mmoja leo akipatikana na matatizo duniani, Waislamu wote wanahuzunika. Na malengo ya pili kuzungumzia khutba hii ni kuipinga dhulma katika ardhi mahali popote ilipo, haijalishi dhulma inafanywa nani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha kwamba hii kadhia ya Palestina ni kadhia ya Waislamu, si kadhia ya Waarabu wala si kadhia ya Wafalestini. Mtume ndio mtu wa kwanza aliochukuliwa kutoka Makka akapelekwa mpaka Baitul Maqdis, akawasalisha manabii katika msikiti wa Al-Quds, ikaletwa ngazi, akapanda mpaka mbingu ya saba, akapewa swala tano. Baada ya kupewa swala, kibla ya kwanza ambaye maswahaba pamoja na mtume walikuwa kielekea ni Baitul Maqdis. Kwa miezi 17, mwaka mmoja na miezi mitano, ndo baadaye Mwenyezi Mungu akaibadilisha kibla, akaitoa Baitul Maqdis, akawaelekeza Waislamu kuelekea Makka. Wanasema baadhi mufasirin ni kana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anajua hii Baitul Maqdis baadaye itakuja kutokea matatizo, ndio maana akaibadilisha hii kibla kwa hikma yake. Na hii ndio msikiti wa pili kujengwa duniani baada ya Kaaba. Kisha baadaye, ndugu zangu Waislamu, Saidina Umar ndio ambaye alikuja kuinusuru na kuikomboa Al-Quds. Aliikomboa Al-Quds bila kumwagika damu, baada ya Warumi ambaye ni maadui ambao walikuwa wameishika ufungua wa Al-Quds walipoingia baridi kuiona majeshi ya Waislamu. Na Saidina Umar alienda mwenyewe bila majeshi, bila walinzi, bila silaha, na akapewa ufunguo mwenyewe
kwa sababu hawa maadui wanajua hii ni sehemu ambayo inawahusu Waislamu, ni yao hii. Kisha baadaye ikaanguka tena katika mikono ya maadui, ikaja ikachukuliwa na Saladin, Salahuddin al-Ayyubi, wanazuoni wanamuita kwa jina ya ufupi anaitwa Saladin, na akarudisha haki za wale watu na akawaachia huru. Baadaye wa Palestina ndo wakaja wakawakaribisha Mayahudi ndani ya Palestina. Baada ya Hitler kuwaua hawa zaidi ya milioni 6, akawabakisha wachache. Hitler anasema sikutaka kuwaua wote hawa, ili baadaye inataka ulimwengu ijue ni kwa nini niliwaacha wengine na ni kwa nini niliwaua hawa watu. Baada ya kuwakaribisha ulimwengu mzima ilikuwa imewakataa, Palestina ndo wakawakaribisha. Walipoingia ndani ya ardhi takatifu, ardhi mukaddasa, ardhi tukufu, walipoiona ile neema iliyoko mle ndani, wakasema sasa hapa ni makao yetu, nyinyi ndo ambao mnafaa kuondoka. Wewe unamkaribisha mgeni ndani nyumba yako, baadaye mgeni huyu anamwambia mwenyeji, bwana wewe ndo utakayeondoka, sio mimi. Mimi hii nyumba ni yangu, nawe ni mgeni hapa. Na ndo haya mambo ambayo yanaendelea ndani ya Palestina mpaka leo. Na ndo unaona ndugu zangu Waislamu, mambo mengi yametokea hapa karibuni. Khutba moja haitoshi kuelezea mambo yote haya. Ndege wa kunguru haikupita miezi mitatu minne iliyopita, akaja akaanza kutafuna bendera ya Israeli. Si kwamba anakata huko anakula, la. Anakata anatema, anakata anatema. Kunguru ambaye alimfundisha mtoto wa Adam kumzika ndugu yake, anawaonesha walimwengu kwamba hawa hawafai kuwa hapa. Lakini leo amekuja Israeli katika ardhi hii ya Palestina, wanawafanyia unyama miaka 75. Haya mambo yamekuwa yakiendelea na ulimwengu ilikuwa inaifungia macho, lakini alhamdulillah leo ulimwengu umepata kuona. Hata hawa ambao walikuwa wakipinga Uislamu na Waislamu wameona mahali haki ilipo, namna Waisraeli wanavyowafanya Wapalestina haisemeki katika ardhi. Wanatumia mabomu ambayo haijawahi kutumika duniani. Bomu moja inatupwa ndani ya Gaza, inachimba kisima, ikianguka katika ardhi, na ikianguka juu ya jengo inaizamisha ile jengo ambayo ni ghorofa 20-30, na ikianguka juu ya mtu, ule mtu anapotea, hata ngozi yake moja haionekani. Kisha baadaye wakafanya kuyafanya, wameua watoto, wameua wanawake, na Waislamu wameonesha mfano, hawaui wanawake wala watoto wala watu wazima, na hawapigi vita makanisa yao, na hawaingii katika dhulma, bali wanawanusuru wale wanawake na kuwaangalia mpaka mambo yao hawawezi kuiba. Wameonesha Uislamu ni kitu gani. Lakini leo alhamdulillah ulimwengu imethibitisha kumbe maadui na magaidi namba 1 duniani ni Mayahudi ambayo wanaongozwa na Amerika na Israeli. Hao ndo magaidi namba 1. Siku zote walikuwa wanatumia ala za mawasiliano na BBC na CNN kuwadanganya watu. Leo mambo mengi yamefichuka, na BBC na CNN imepoteza watazamaji, mabilioni ya watazamaji wamekataa kuangalia BBC tena. Wametudanganya muda mrefu, kumbe wao ndo maadui wa dunia hii. Na alhamdulillah ulimwengu inazidi kuona na watu wengi wamesilimu kutokana na hili tukio ambayo imetokea ndani ya Palestina. Miaka za nyuma Palestina walikuwa wanapigana na mawe, sasa hivi wao vile vile wanazo silaha na wameadhirika kuadhirika kukubwa wa Israeli, na ndio mpaka mwisho wameitisha lazima tukae chini tuisimamishe vita, lao itaendelea wataadhirika zaidi. Nchi yao imesimama, mashule yote yamefungwa, hakuna biashara ambayo inaendelea ndani ya Israeli, ndani ya Tel Aviv wamepoteza biashara, imeanguka 35%. Zaidi ya majeshi nusu yao mwisho wake wamekataa kupigana. Mapilot ambao wanaendesha ndege wamekataa kuendesha ndege tena ya vita, kwa sababu wameona hatari iliyopo. Wamedhalilika udhalilifu mkubwa, na wameonesha udhaifu ambayo ni udhaifu mkubwa sana, kumbe wao hawana uwezo wa chochote. Miaka yote wanaonesha walimwengu ya kwamba sisi tuna uwezo. Mwenyezi Mungu anasema, waqalu man ashaddu minna quwwa qala awalam yaraw
أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. Wanasema nani mwenye nguvu kuliko sisi jamani? Mwenyezi Mungu anawauliza jamani, hawaoni Mwenyezi Mungu ambaye aliwaumba wao? Yeye ndio ambaye ana nguvu kuliko wote wao. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo. Sio Marekani, sio Israeli, sio China, sio India. Mwenyezi Mungu ndio mwenye uwezo wa kila kitu. Na leo ni miaka nyingi hao watu wamekuwa wakifanya mambo haya. Toka wakati wa Mtume kuwafungia maji na chakula na mahitaji na kuzima umeme. Hawakuanza leo hawa maadui wa Uislamu. Walianza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakamwekea Mtume miaka mitatu vikwazo. Hakuna chakula kuingia kwa mahali sehemu ambayo Mtume yupo na masahaba. Hakuna kufanya biashara nao wala kufanya nao biashara. Hakuna kuoa wala kuolewa katika sehemu zote mbili. Mtume na masahaba walikula ngumu kwa miaka mitatu. Hii sanctions haikuanza leo wala jana. Miaka mitatu masahaba mmoja na Mtume walikula ngumu kiasi ambacho wakawa wanatafuna majani kama mbuzi. Sahaba mmoja anaelezea, anasema tulikuwa tukienda haja, tunakwenda haja kubwa kama ya mbuzi, majani yote mikauka, hakuna chakula tena, wakawa wanatafuna ngozi ya viato. Hii ndio ambayo inaendelea ndani ya Israeli leo. Si mara ya mwisho wamewahi kufanyia Waislamu, wameshafanya mara nyingi, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amealeta haya vita kwa maana kuna hikma ndani yake. Mwenyezi Mungu anataka kuondoa dhulma katika ardhi. Hawa watu wamefanya dhulma nyingi sana duniani na walimwengu walikuwa wananyamazia, lakini sasa hivi ndani ya Amerika, ndani ya Uingereza, ndani ya Canada, katika nchi nyingi za Afrika, wao ndio ambao wanapiga kelele zaidi kulani matendo haya ya Israeli dhidi ya Palestina kuliko hata Waislamu wenyewe. Waliwahi kuingia ndani ya Iraq kwa kisingizio kwamba Saddam Hussein ana silaha ya sumu. Mpaka leo haijapatikana silaha hiyo. Zaidi ya watu milioni 5 ndani ya Iraq wameuawa na wamepoteza makao yao, na wengine hawajulikani wako wapi. Wakaingia ndani ya Palestine miaka 18, wamefanya dhulma ya kufanya. Mwisho wake ni kwa nini? Wamefukuzwa kama panya. Anaingia kijana mmoja ndani ya nchi ya New Zealand. Nchi ya New Zealand, anaingia kijana na mashinga ndani ya msikiti katika salati ya Jumaa, anawaua Waislamu zaidi ya 500. Wakiulizwa wanasema huyu ni mkereketwa, huyu ni mkereketwa huyu. Walimwengu walikuwa wanakaa kimya, manake haya ni mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa muda mrefu sana. Ndugu zangu Waislamu, nani ambaye angeamini kwamba hii nchi yetu ya Kenya ingepata uhuru leo baada ya Wapare kuifanyia Wakenya mambo ambayo waliwafanyia? Wasingepata uhuru leo, lakini walipigana hawa na wakaondoa hii dhulma katika ardhi. Na ndio hivyo hivyo nchi ya South Africa, nchi ya Tanzania, nchi ya Uganda na nchi zingine zote za Afrika walikaliwa kimabavu, lakini wakaitetea haki yao na wakapata. Leo Wafalestina wanapigania haki zao wanaitwa kwamba wao ni magaidi, na magaidi ni wao maadui ambao wamewakalia ardhi ya watu na wanafanya ya kufanya. Ndio unaona ndugu zangu Waislamu, mahali popote Muislamu alipo, hiyo sehemu kuna amani. Mahali popote kuna msikiti kuna amani. Mahali popote kuna Muislamu kuna amani. Juzi katika mitandao, bwana mmoja amehamia Nairobi, si Muislamu huyu, amepata kazi Nairobi, ameajiriwa. Anamuuliza dada yake ambaye vile vile si Muislamu, bwana, mimi natafuta nyumba ya kuishi, unaona nikaishi mtaa gani? Dada yake anamwambia tafuta nyumba mahali kuna msikiti ya Uislamu, na mahali Waislamu wanaishi hauwezi kudhulumiwa wewe, na si Waislamu hao. Ndio unaona mwaka 2007 ilipotokea machafuko katika nchi yetu hii, Waislamu hawa wasiokuwa Waislamu walikimbilia msikitini katika mji wa Nairobi, ndani ya msikiti wa Madhare, ndani ya msikiti wa Huruma, ndani ya msikiti wa Park Road Korogocho, walikimbilia msikitini. Hata Waislamu wakakosa mahali pa kuswali, wakawa wanapewa chakula, wanapewa vinywaji, wanapewa matibabu. Na vita vilivyoisha, jamii ya mosque ilichanga mchango wa maelfu ya pesa
kuwachangia wale watu ili waende nyumbani kwao kwa salama. Lakini walipokimbilia kanisani, nini ambayo ilitokea? Walimwengu wameshasahau haya yote, kuonesha kwamba Waislamu ni watu wenye amani. Jamani, hakuna dini ambayo inaeneza amani katika dunia hii kama Uislamu. Ndio unaona dini yangu, ndugu zangu Waislamu, na yako imemkataza Muislamu kukata mti bila sababu. Mti umesimama hapo, unatoa kivuli, unatoa matunda, ukasema mimi naichukia, wacha nikaikate, utaandikiwa dhambi ikiwa huna sababu. Mtume Muhammad SAW amemkataza Muislamu kukojoa kwenye shimo anakoishi nyoka au mdudu, kwa sababu ule nyoka naye ana haki ya uhai, siweze kumuua binadamu bila hatia. Mtume Muhammad SAW amemkataza Muislamu na binadamu kwa ujumla kumuua binadamu ama kiumbe chochote kutumia moto. Mtume anasema la yu'adhab binnar illa rabbun nar, hana haki ya kuadhibu kwa moto ila Mola wa moto. Ndio unaona mwizi anaposhikwa hapa, ameiba simu ya mtu, anatiwa tairi inaitwa petroli, anamiminiwa. Hii ni katika madhambi makubwa. Wewe kama Muislamu hufai kujihusisha hapo, kwa sababu maisha yake yule bwana ni ghali kuliko hiyo simu ama pesa alichoiba. Anafaa apelekwe kwa watu wenye kuhusika, apelekwe police station, apelekwe kwa ofisi ya chief ama mahakamani, lakini si wewe kuchukua hatua ama uamuzi mikononi. Ndio unaona dini yetu, ndugu zangu Waislamu, imemharamishia Muislamu kuchukua guruneti akaenda akatupa kanisani. Hii ni katika madhambi makubwa. Unamuua mtu kwa sababu gani huyu? Hata kama kuna vita ambavyo vinaendelea katika nchi nyingine, Waislamu wameuawa kule, wewe una haki ya kuja kumuua kafiri hapa kwa sababu eti Muislamu ameuawa kule? Hapana. Maadamu tunaishi na wao kwa amani, tutaendelea kuishi na wao kwa amani. Leo Muislamu anachukua guruneti anatupa sehemu ya soko, anaua mwanamke na watu ambao wanauza wanatafuta riziki yao, anaitupa katika sehemu ya kituo cha basi. Wanasema wanazuoni, mtu kama huyu akipatikana anafaa kuchinjwa mbele ya watu ili iwe ni funzo kwa watu wengine. Unamuulia nini huyu? Wewe kama unataka kupigana, nenda kwenye vita huko, si hapa. Maana yake dini ya Uislamu ni dini yenye amani, lakini siku zote wamekuwa wakitangazia ulimwengu kwamba hii ni dini ambaye ni ya ugaidi, ni dini ya kumwaga mwaga damu tu. Kumbe yote ni urongo jamani, ambaye leo ulimwengu alhamdulillah imepata kuona hiyo, kwamba kumbe Waislamu ni watu wenye amani, na siku zote wamekuwa wakidhulumiwa na wakifanyiwa khiana na wakifanyiwa kila aina ya mabaya, na ulimwengu imekuwa ikinyamaza kana kwamba hakuna kitu ambayo imetokea. Ndugu zangu Waislamu, naona kwamba wakati umenikata, lakini tukio ambayo inatokea ndani ya Palestina ambayo sasa hivi inadaiwa kwamba vita vimesimamishwa, kuna mambo mengi sana ya kuzingatia Waislamu, na miongoni mwao hizi vita sio vita vya kawaida, sio yale ambayo umekuwa ukiyaona miaka nyingi ikitokea. Kuna hikma yake ndani yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambaye anaijua zaidi. Lakini kwa mujibu wa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwisho mwisho wa dunia mambo mengi yatatokea katika ardhi ya Palestina, na wakati huo yakitokea mengi yake, hii nchi ya Israeli itakuwa ishaanguka tayari. Na ndio unaona Nabi Isa alayhi salam atakapoteremka, atateremka katika ardhi ya Sham, kisha ataenda katika Baiti al-Maqdis ndani ya Palestina. Atakapojitokeza al-Mahdi al-Muntadhir, atajitokeza katika ardhi ya Makka, kisha atakwenda katika ardhi ya Palestina. Na Masihi Dajjal, baada ya kujitokeza katika ardhi ya Sham, atazunguka dunia kwa muda wa siku 40 ambayo Mtume alielezea. Na Nabii Isa, baada ya kusalishwa na al-Mahdi al-Muntadhir, atapewa habari kwamba Masihi Dajjal ameshajitokeza
na Nabii Isa atatoka atakwenda atamuua Masihi Dajjal ndani ya Palestina katika mji ambao unaitwa Babul Lud. Babul Lud imu ndani ya Palestina, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la taqumu saa hatta yuqatila almuslimuna alyahud, kiyama haitosimama mpaka waislamu wapige vita vikali sana mayahudi. Hakusema mpaka waarabu, hakusema mpaka wafalestini, amesema waislamu. Hatta yahtabiu alyahud wara alhajar walshajar au alshajar fayaqulu alhajar au alshajar ya muslim ya abdullah ورائي يهودي تعال فاقتله إلا الغرقد فإنها من شجر اليهود. مُتِي utaongea utamwambia muislamu nyuma yangu kuna yahudi njoo muue huyo, isipokuwa mti ambao unaitwa alghurqad ambaye leo takwimu inaonyesha waisraeli wanaipanda hii mti kwa wingi sana, kwa sababu ndo mti ambaye haitotoa siri yao. Ndugu zangu Waislamu, naona kwamba wakati umeshanikata, lakini tamalizie na hadithi moja ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla sayab'ath li hadhihi al-umma ala ra's كل مئة سنة من يجدد لها دينها. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatuma watu. Wanazuoni mitafautiana juu ya hii hadithi kwa kalima man. Man maana yake ni mtu mmoja ama watu wengi. Wengine wakasema ni mtu mmoja atatumwa, lakini kauli ya wanazuoni wengi wanasema ni watu wengi watatumwa. Wengine wameshatafsiri nyuma wakasema mujaddid wa kwanza alikuwa ni mpaka Siddiq, wakasema mujaddid mwingine amekuja ni Muhammad ibn al-Wahhab na wengineo hao, lakini wanazuoni wengi wanasema sio mtu mmoja. Mwenyezi Mungu atawatuma watu kila baada ya miaka 100 watakaoirudisha hii dini mahali pake. Kila baada ya miaka 100 wanazuoni mitafsiri tafsiri nyingi sana wakaeleza hii miaka 100 inaanzia lini, tunaanza kuhesabia kutoka wapi ndio ifike miaka 100. Wanazuoni wana kauli nyingi hapa, lakini kauli ya wanazuoni wengi wanasema almuasirin kwamba miaka 100 ni toka khilafa ilipoanguka, na ni mwaka 1924 ndio khalifa wa mwisho aliuawa. Sasa miaka 100 kutoka hapo ni mwaka 2024. Hii ni hadithi ya Mtume wala si maneno yangu, na itakuwa ni neema iliyoje Waislamu lau hii dunia itatawaliwa na Waislamu, itatawaliwa na Waislamu ile adala ambayo itakayokuwepo katika ardhi. Hakuna mtu yoyote ambaye atanyanyaswa wala kudhulumiwa wala atafanywa khiana, bali kafiri atapewa hata haki zaidi kuliko hata Muislamu, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayenyaswa. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuoneshe masiku haya ambayo yako mbele yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ailete tukiwa hai, tupate kuona ile uadilifu itakayokuwepo katika ardhi wakati Uislamu itakapotawala ulimwengu, ambapo leo maadui wameshindwa kufanya hivyo, wakitumia njama nyingi nyingi ya kuweza kuwahadaa watu na kuwafanyia watu khiana na umwagikaji wa damu na dhulma ya kila aina. Lakini alhamdulillah thumma alhamdulillah, ulimwengu umejua, na Waislamu tuendeleeni kumkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa li sa'il muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عباد الله، أوصي نفسي أولًا وإياكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له مخرجًا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ndugu zangu waislamu, katika suluhisho ambayo tunafaa kufanya sisi katika hali kama hii, kwanza kabisa ni kuwaombea dua ma ndugu zetu ambao wamo ndani matatizo duniani, mashariki al-ardh magharibiha, na hasatan Palestine. Hakuna silaha ambayo muislamu ameibeba kama dua. Unajua wewe leo unapomdhulumu mtu au unamfanyia mtu mabaya, ule bwana leo anakuandikia barua ya wakili, tukutane mahakamani, utababaika na utaona bwana haina haja, tuelewane chini ya meza bwana, haina haja ya kuadhirishana. Lakini lao binadamu anakuambia umenikosea, mimi namwachia Mungu, namshtakia Mungu, hakuna kitu cha hatari kama hiyo. Na walipita watu nyuma ya huyu Sharon, nyuma ya huyu Netanyahu, kina Sharon na kina Shamir na wengineo, kina Rabin, wako wapi? Walifanya nini wao? Sharon aliua Wafalestina ndani ya Jenin, katika kambi ya wakimbizi Wafalestina milioni moja. Sasa leo Sharon atauawa kwa sababu ameua hawa watu, itakuwa imelipishwa kisasi ya mtu mmoja katika watu milioni moja. Watu 999,999 bado hawajalipwa haki zao juu ya Sharon. Sasa nani ambaye anaweza kufanya uadilifu huu zaidi ya Mungu? Fayaumaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad. Sharon anaugua maradhi, funza inajaa ndani ya mwili wake kwa zaidi ya miaka 12, ndani ya bongo, ndani ya macho, kwenye matumbo. Madaktari wanakuja asubuhi wanasafisha, ikifika saa 8 imejazana kuliko ilivyokuwa mwanzo. Sasa unajua Mungu atamlipa vipi huyu, ili watu milioni moja wote wapate kulipwa haki zao? Mwenyezi Mungu ameitaja ndani ya Qur'ani, anasema kullama nabijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila ngozi kishaiva ndani ya moto wa Jahannam atakuwa anavishwa ngozi nyingine mpya, moja baada ya mwingine, kwa sababu machungu iko kwenye ngozi. Hata madaktari wengi wamesilimu leo kwa sababu ya hii aya. Na ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu arudi kwa Mola wake. Hizi maasi ambayo tunayafanya sisi ndio yanachangia kumpatia adui nafasi. Anasema Yahya bin Muadh, wewe leo unamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na adui yako, na unamfungulia adui yako nafasi, unamfungulia adui yako mlango kwa maasi unazozifanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa arda Allahumma anil khulafai rashidin alhudatul mahdiyin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sahabati ajma'in wa anna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin. اللهم عليك باليهود وعوانهم والشيوعيين وشيعهم، اقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا، وأرنا فيهم عجائب قدرتك إنك على كل شيء قدير. اللهم عليك بنتنياهو، اللهم عليك ببيدن، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، وأرنا فيهم عجائب قدرتك إنك على كل شيء قدير. اللهم نجي المستضعفين في غزة وفي العالم كله الإسلامي يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.